Ninda Mungu Roho wa Bwana yuju yangu amen Roho wa Bwana yuju yangu Shetani ajua mimi ni mshindi amen jina la Bwana Yesu Kristo. Hebu tujiachilie mbele za Bwana. Tumsifu Mungu. Tutifutifue mioyo yetu ili hata ile mbegu ya neno inapokuja basi ikute ile ardhi ikiwa imekaa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba uniombee pale ulipo. Jina la Bwana 303 naomba tuanze na wimbo 303 kwenye nyimbo za Waaminio waitamani. Mimi ni mgeni. Amen. Amen. Mimi ni mgeni. Dunia napita. Nijitafutie mali ya mbinguni. Malaika wananiita mbinguni. Sasa hii siyo Sasa hii ni siyo mche yangu
Oh.
yake kati ya kanisa. Simulida leo tuimbe mbili na nne katika nyimbo za wenyewe. Utakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Utakuwa na faraja, wana utoa kwake. Baraka nyingi Amen. Amen. Tuketi.